Hii ni Tano African TV kutoka hapa jijini London nchini Uingereza. Bidhaa za Tanzania zageuka kuwa gumzo huko Uingereza. Balozi wa Tanzania nchini Uingereza ndugu Mbero Kairuki anayo mengi ya kutuelezea kuhusiana na kile kilichoonekana katika wiki ya maadhimisho ya maonyesho ya mavazi iliyoendelea kuanzia siku ya Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa pili 2024. Majina yangu ni Simon Mzwanda. Karibu tuwe sote mpaka mwisho wa safari hii. Wiki hii ilikuwa ni wiki adhimu sana kwa historia ya taifa la Tanzania. Wafanyabiashara kutoka katika taifa la Tanzania na makampuni kadhaa yalisafiri kuleta bidhaa zao hapa katika taifa hili la Uingereza. Mara baada ya wafanyabiashara hawa kuwasili katika ardhi ya Uingereza, moja kwa moja wenyeji wao nao pia walipata fursa ya kwenda kutembelea kwenye maonyesho hayo. Tena huku wakiongozwa na balozi wa Tanzania nchini Uingereza, ndugu Mberwa Kairuki. Je, ungetamani kujua ni bidhaa gani? Basi endelea kutega sikio na macho yako. Mheshimiwa balozi, wa Tanzania wako tayari kukusikiliza kupitia chombo hiki cha Tan African TV. Ni nini hasa kinachoendelea dhidi ya Watanzania hawa na bidhaa hizi za Watanzania? Karibu. Wiki hii kuanzia siku ya Jumatatu hapa London kulikuwa na maonyesho ya kimataifa ya bidhaa za nguo ambapo makampuni takriban 200 kutoka nchi mbalimbali duniani yameshiriki kwenye maonyesho haya. Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa nchi kutoka barani Afrika, zilikuwa nchi tatu, Tanzania ni mojawapo ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho haya, ambapo kampuni ya Sunflag Tanzania Limited na kampuni ya Red Earth Limited ambayo inamilikiwa na A to Z, zote hizi za Arusha zimeshiriki kwenye maonyesho na kuonyesha bidhaa zao mbalimbali katika soko la Uingereza. Kwa kweli bidhaa za Tanzania zimekuwa na kivutio kikubwa sana kwa sababu kubwa moja kwamba bidhaa hizo zimezalishwa na pamba ya asili, yani organic cotton. Kwa hiyo ni sifa moja ambayo imepelekea watu wengi kupendelea bidhaa za Tanzania. Na kwa kweli makampuni haya yanafanya vizuri, yanazalisha bidhaa za brand kubwa ambazo zinafahamika duniani, kwa mfano brand kama Tommy Hilfiger, brand nyingine kama Sedex, BCI, na wengine kama Michael Kors, Woolworth, Calvin Klein na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli uwepo wao kwenye haya maonyesho umeiweka nchi yetu kwenye ramani ya nchi ambazo zinazalisha bidhaa za ubora, na matumaini yetu ni kwamba makampuni haya yataweza sasa kuweza kupata soko kubwa zaidi hapa Uingereza. Na tena kipindi hiki ni kizuri sana kwao na makampuni mengine ya nyumbani ambayo hayakufika, lakini ni kipindi kizuri kwao kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi 65 ambazo bidhaa zake zinaruhusiwa kuingia hapa Uingereza bila kulipa kodi. Na sisi takriban 99% bidhaa zetu zinaingia bila kulipa kodi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba makampuni haya yanayozalisha bidhaa za nguo, lakini na makampuni yanayozalisha bidhaa za vyakula, yatatumia fursa hii ili kuuza zaidi bidhaa zao katika soko la Uingereza na hatimaye kuipatia nchi yetu fedha za kigeni ambazo tunazihitaji sana, lakini pia kuongeza mapato ya wafanyabiashara wetu na kuongeza kodi kwa serikali yetu ili iweze kutoa huduma kwa wananchi, huduma za kijamii na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama wabalozi tumefarijika, na kwa kweli tuna matarajio makubwa kwamba makampuni mengine mengi yatajitokeza kuchangamkia soko la Uingereza. Na hapa nitumie fursa hii kujulisha umma au kukumbusha, manake tulishaeleza huko nyuma kwamba tarehe 28 mwezi Machi tumeandaa mkutano mkubwa wa ambao utawashirikisha wauzaji wa bidhaa za nje, yani exporters. Mkutano huu utafanyika tarehe 28
mwezi wa March, na lengo kuu ni kuwapa fursa wauzaji wa bidhaa za nje, exporters, taarifa kuhusu mahitaji ya soko ya hapa Uingereza, taarifa kuhusu taratibu za kuuza bidhaa zao katika soko la Uingereza, lakini pia tutawapa taarifa kuhusu huu mpango wa Developing Country Trading Scheme ambao unatoa msamaha wa kodi kwa bidhaa za Tanzania kwa 99%. Tungependa wajue taratibu zikoje, mambo gani unatakiwa uyafanye ili uweze kunufaika na mpango huu, ili hatimaye waweze kuanza kuuza bidhaa katika soko la Uingereza. Lakini kingine, tuna habari njema kwamba mchakato wa kuwezesha uanzishwaji wa usafiri wa anga wa moja kwa moja kutoka Uingereza mpaka Tanzania umefikia hatua nzuri. Panapo majaliwa, katikati ya mwaka huu safari hizo zitaanza. Kwa hiyo itarahisisha sana usafiri shaji wa bidhaa kutoka Tanzania kuleta katika soko la Uingereza. Asante sana. Na itoshe basi kusema kufikia hapa, na sisi hatuna la ziada. Jukumu lako sasa kuchangia fursa ambazo tayari Mheshimiwa Balozi amezitangaza kwenu wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, Tan African TV.